Niliona hawa ndugu zangu wanaazimia wameongea leo. Nimeona Tinga pale ambaye tunamuombea kazi. Namwambia Tinga kidogo kwa na heshima. Kwa na heshima kidogo na asante. Sasa sisi tunalipa hii kodi ndio tukulipia kampeni ya African Union. Unakuja tena kutupigia kelele. Amesema polisi walitumia excessive force. Kama hawa waandamanaji ikiwa ni generation Z, ikiwa ni waandamanaji wahalifu waliharibu mali, wangekutana na the force of the police. Kama wao waandamanaji wangefanya maandamano bila kuharibu mali yoyote, bila kuchokoza polisi, polisi hawangetumia vitu wa machozi ama kutumia nguvu. So we want to ask our brothers in Azimio, we know nyinyi ndio sponsors ya hii protest. Can you stop the hypocrisy? Na nyinyi wenyewe mkuje mbele, tukutane munduku mundu. Kwa sababu sisi wenye tuko kwa serikali, hii serikali tunatafuta. Na lazima hii mwaka, nataka niambie wa Kenya wote mahali paliko, hii ndio mwaka ya tatu, mkiona in the next 1.5 years, sisi hapa, ndio matunda ya William Ruto itaanza kuonekana. Jana nataka nishukuru wabunge, walipitisha mswada wa fedha wa mwaka huu. Iko mapato mazuri.